Once again, yeah, bwana mzigo unaanza hapa katikati ya mji. Huyu hapa anaitwa Rebecca, upande wa kushoto, upande wa kulia anaitwa Maria. Sasa kwa jamaa hapa anashangaa kumuona Jenny. Anasema Jenny, Jenny vipi? Nakwambia Jenny, sio umebadilika kinyama. Yaani tangu na kudai pesa tulilala wote, alafu ukuweza kunilipa bwana. Leo unajifanya muumini, unajifanya mchungaji ili sikuamini. Oya, sikia, nigee pesa yangu bwana. Sasa hapa huyu Maria anashangaa, vipi? Unanifananisha? Hapa Jenny anasema, mimi nakufananisha kivipi? Maria anasema, utakuwa unanifananisha. Mimi naitwa Maria, sio Jenny. Hapa mshikaji anasema, wewe ni Jenny bwana, tena Jenny ambaye tulilala wote juzi usiku. Hapa Rebecca anasema, tafadhali brother, huyu hapa anaitwa Maria, si Jenny kama unavyosema, nakuomba achana mimi. Hapa Johnny anasema, oya, usinichanganye, unajua kabisa mimi namfahamu huyu, tulilala naye juzi usiku na akachukua pesa zangu nyingi sana, alafu akufanikisha jambo langu. Tena nakwambia wewe, yani lazima unilipe leo. Basi bibi hapa akaanza kupiga maombi, anasema shetani, unaanza kufanya nini hapa? Shetani, unaingilia mambo ya Mungu. Katika jina lako Mungu, Yesu Kristo, naomba toa pepo hili ambalo linamsema huyu kwamba ni Jenny. Basi bibi hapa alikuwa ni mcha Mungu kinyama, akamwomba Mungu kwamba pepo hili litoke na lishindwe. Mshikaji anasema, mimi sio pepo, mimi ni mshikaji ambaye nikutana naye club huyu. Maskini ya Maria anasema, jamani, mimi wala hata sio Jenny, tena nakwambia kabisa, we kaka, koma, ushindwe na ulegee katika jina la Mungu. Hey, kaka anashangaa, mimi nishindwe? Nishindwe kivipi? Wewe unaniambia mimi nishindwe? Haiwezekani kabisa, angalia kabisa kwamba jinsi ulivyo, wewe ni muuni, alafu tu umeshika Biblia kweli? Aisee, waliweza kumkataa kabisa. Hapa na Rebecca anasema, kaka, utakuwa umepishanisha bwana. Huyu hapa tunatoka naye katika kanisa ambalo nasali mimi, anaitwa Maria. Ndipo akajikataa, huwezi amini. John akaamini kwamba hauwa kwa wili, basi akaamini hivyo. Unafikiri nini kitaendelea? Huu ni mwanzo tu. Haya, mshikaji akijilalamisha akasema, we nenda tu. Hoi bwana, tunakuja upande wa pili hapa, tunamkuta bibia akiwa anafanya usafi. Lakini leo kulikuwa na ugeni. Ugeni huu ni nani? Ni Rebecca. Rebecca leo aliingia huku mjini kwa kaka yake baada ya kutoka kwenye maombi mazito kwa miezi tisa. Mara anaingia hapa, anashangaa kama kuna pepo. Anashtuka. Anasema, pepo, shindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Masikini ya Mungu, kakaangu anaishi na majini. Mungu wangu, kila akimtazama udada anaona kama ameona pepo. Anasema, devil, ushindwe, toka mndani katika jina la Mungu. Ninapoingia mnaona kabisa mapepo, ujamini. Kila mkimtazama udada anaona kabisa jini. Hapa dada anaitwa Sweetie anamwambia, aisee, una shida gani wewe? Rebecca anasema, mimi na shida gani? Hapa ni kwa kakangu, kwa blaza angu, unaniambia ni shida gani? Sasa blaza anafika. Huyu blaza anaitwa Isaac. Isaac anasema, dada, karibu ndani bwana. Dada anasema, nikaribie ndani? Unaishi na jini ndani? Huu ni pepo. Aisee, pepo mbaya huyu, amekudanganya kakaangu, ameweza kufunga macho. Sasa ngoja nipige injili ya kutosha, na mndani siwezi kuingia bila kupiga injili, lazima mapepo yote yatoke mndani. Anasema, angalia, Isaac anasema, huyu ni mke wangu ambaye nataka nimuoe. Rebecca anasema, pana, huwezi kuua mapepo, lazima huyu nimtimue mndani katika jina la Yesu. Oh, Mungu wangu, lazima pepo litoke mndani, huwezi kaishi na pepo kaka. Kaka, tafadhali amini jina la Mungu kwamba ndilo linaloweza, na Mungu ndio anayefanya mipango yote, na ili pepo umndani lazima litoke katika jina la Mungu. Jehova Misi, ninahakikisha nguvu zako zinakuja kumfungua kakaangu kwamba ameoa jini. Hivi ndivyo ninavyoamini kwamba hili ni jini kama Mungu unavyonionyesha. Nataka hili pepo litoke. Uwezi amini. Basi blaza akasema, dada, unanikosea, huu ni mke wangu mtarajiwa. Dada anasema, nakosea kitu gani? Lakini hapa mwamba akasema, huyu hapa ni mke wangu mtarajiwa, tafadhali naomba nielewe. Dada akasema, nikuelewe kitu gani? Wewe unaishi na mapepo? Jamani, angalia mapepo haya, cheki, angalia alivyovaa juu mpaka chini, yani anavaa kama makahaba, tena makahaba yaliyoingiliwa na mapepo. Yani huu sio mtu, huu ni jini. Siwezi kuruhusu kaka ukaishi na jini humu. Jini, angalia kitovu kipo nje. Kweli huyu ni jini.
aisee, alichambwa huyu dada mpaka akaona kelo hapa. Bibi akaendelea kupiga maombi mpaka mwisho. Haya bwana, leo bibi amekuja chumbani hapa, anamwambia samani madam, nikuhudumie nini leo? Hey, mwanamke anashangaa, samani, unasema unihudumie nini mimi? Sweet anasema, ndio nataka nikuhudumie. Nikuhudumie nini? Sasa kio anamwangalia hapa jinsi alivyovaa, anashangaa, anasema wewe unaitwa nani? Hapa Sweet akasema, mimi naitwa Sweet jamani, naitwa Sweet ndio jina langu hilo. Habibi akasema, hey Sweet, oya acha kunitania, hebu niambie jina lako nani? Naitwa Sweet. Ndio jina langu hilo, Sweet. Sweet, wewe kwani unakuwa na majina ya mapepo? Hayo ni majina ya mapepo. Sweet ni majina ya mapepo, kwa hiyo nitakubadilisha jina. Unasali kanisa gani? Mimi sizali. Yaani niko hapa hapa. Da, bibi aliweza kushangaa sana, sema, unaolewa na kaka yangu alafu usali? Kwa nini usali? Na kitu gani ambacho kinakufanya usali wewe? Na mwanamke kabisa wewe umeolewa. Sasa nitakupatia jina kuanzia leo, na kupatia jina la Elizabeth, hilo jina la kwenye Biblia. Hapa Sweet anasema, "Ah, mimi sitaki hilo jina." Dada anasema, "Kwa hiyo unaishi na kakaangu na unakuwa na majina ya kipepo? Ninakupatia hilo jina. Eliza ndio jina lako kuanzia leo, sawa? Nitakuwa nakuita hivyo. Kwa hiyo amini wewe ni Eliza kuanzia leo." Haya bwana, leo Isaac anafika hapa, namuita Sweet. Lakini Sweet haitiki. Anasema, mimi sio Sweet. Isaac anasema, jamani bibi, nani nakuita Sweet? Kwa nini uitiki? Hapa bibi anasema, pana, mimi sio Sweet. Anasema, hebu sikiliza, yaani ungejua kwamba hili Sweet mimi nimebadilishwa, sio jina langu tena. Dada yako ameniita Eliza, eti ndio jina zuri. Sasa mshikaji anashika, Eliza, kwa nini amekwambia hivyo? Ameniambia hivyo ndio jina la kwenye Biblia, hii Sweet sio jina nzuri. Kwa hiyo kaniita Sweet, eti mimi sio Sweet tena. Haya, kakake anasema, dadangu ndio alivyosema. Ndio alivyosema kwamba mimi niitwe Eliza kuanzia leo, mimi ni Eliza. I see, huwezi amini. Hapa Isaac anasema, mimi namjua sana vizuri dadangu, kwa usijali. Bibi anasema, pia sijajali sana, huwezi amini. Basi hapa Sweet anamwambia, kuanzia leo mimi ni Eliza. I see, aliweza kucheka sana, anasema okay. Eliza alicheka bila. Hapa Sweet anasema, unacheka nini bwana, ni ukweli? Kaka mtu akasema, mimi najua baby kwamba dadangu ni mtu wa kusali sana, kwa hiyo tusikonde, atakaa wiki moja ataondoka, atatuacha hapa, sawa? Kwa hiyo tutaendelea na maisha yetu. Haya, bibi akasema sawa, kwa hiyo unataka mimi nikae hapa hapa na mimi? Ndipo akasema, yeye kaa hapa hapa. Haya bwana, ngome inakuwa hivi. Yeah bwana, ngome inaturudisha huku kwa huyu hapa sister mwingine. Bwana, huyu hapa anaitwa Mariam. Maria. Sasa Maria amefika huku. Kama iko kasi hivi, kuna kitu hajakipata. Bwana, so chupa konyagi hiyo. Ya nyagi kabisa. Sasa huyu bibi kumbe ni bamedi. Yaani wale dada wanaojiuza. Pale mwanzo picha ilivyoanza, yule John alivyokuwa anadai pesa yake kwamba wewe ni kahaba. Kumbe kweli huyu bibi ni kahaba, uwezi amini. Hasa nichikishie mambo yake. Hasa hapa amevuta sigara, kila kitu anakifanya. Yaani huyu dada ni muuni kinyama. Bwana, ni hatari tupu humu ndani. Amewasha fegi kama kawaida. Yaani eti huyu dada wa kusali kweli. Du, kumbe yeye ni muuni tu. Asali wala nini? Haya, anaendelea kugonga konyagi hapa. Bwana, ngome inakuwa nzito. Unafikiri nini kitajiri hapa? Yeah, malaki wanavuta fegi hapa. Anaona mlango na gongwa. Anauliza, nani? Ni dada anamwambia, Rebecca hapa. Basi zimafigi kama kawaida. Bwana, kuna waumini wa design hii, tujuane hapa kwenye comment kama wapo, kama ulishai kumuona. Tujuane. Sasa kila kitu anakificha, anaweka sawa. Hasa kwenye harufu anapulizia air fresh, labda mambo atakuwa bomba. Fast anafanya huu mtindo, pulizia kuna huku, kisha anaangalia hewa ipo, haisikiki, basi anaenda kufungua mlango. Rebecca amekuja kumpitia hapa waende kanisani. Rebecca anasema, Bwana Yesu asifiwe, lakini mbona kama nasikia harufu mbaya hapa? Kweli nasikia harufu mbaya, hao ni shetani. Atakuwa amepita hapa. Basi harufu mbaya kinyama, lakini hii ndio geto la huyu bibi. Anaangalia mandhari sio mazuri, anasema, hapa ndio unapoishi? Bibi anasema, ndio ninapoishi, ndio hapa. Sasa hawa wamekutana toka nisani huko. Bibi anasema, kuna mtu alishawahi kukaa hapa, kwa hiyo hii ni hewa tu itapita. Bibi hapa anasema, kama kuna shetani mbaya toke hapa.
Bibiye anakuambia ni mcha Mungu bala bala. Haya, basi alikuja kumsalimia tu. Mwisho akafunga. Bibiye kama kawaida anaendelea na mambo yake. Anatoa nyagi, anatoa figi, kisha anaendelea kupiga mdogo mdogo. Mbona huyu ndio muumini mwenzake kama kawaida, figi ndio kwake, ndio mahomu hapa. Yaani mda wote figi atali tupu. Mbona hii? Haya bwana, leo kunyumbani dada ameweza kwenda kumnunulia shemeji yake gauni. Akamwambia hilo gauni ndio ambalo utakuna litinga, sawa? Unanielewa? Eti wifi. Kwa hiyo hilo gauni liko bomba. Hapa sweet anasema, "Jamani dada, hii gauni siwezi kuvaa mimi. Wala hata linifai." Hapa dada akasema likifai. Alikufai. Sasa kama hilo gauni alikufai, basi hata kakaangu akufai, kwa sababu unaachia kifua chako wazi, unapenda kuachia kitovu chako wazi, na mimi nimekupa hilo gauni ulivae na lazima utalivaa tu. Mwana aliweza kumlazimisha aweze kuvaa magauni yale marefu kabisa ya masista. Kwa hiyo akamwambia hilo gauni ndilo ambalo utakuwa unalivaa ndani. Sawa, sijui kama mnanielewa. Endapo hautafanya hivyo, hakika nitakufukuza mndani, kwa sababu mimi ni dada yake, mume wako. Kwa hiyo achana kabisa maswala haya. Basi bibi akasema, "Ah, mimi ile gauni siwezi kulivaa. Bora tu nifukuze Aisha. Ile gauni halinipendezi wala nini." Haya bwana, siku nyingine tena leo dada anamwambia, "Sasa hapo ndipo ambapo nilikuwa nataka ufanye. Hivi unavyovaa ndivyo ambavyo inatakiwa kwa Mungu. Yaani kwa Mungu atuvai nguza ovyo ovyo. Hapo umekuwa mtoto wa Mungu. Cheki alivyomvaa, alivyompa mavazi huyu dada." Isaac anasema, "Asante dada kwa kumvisha mke wangu. Haya, tuishie zetu nje." Yaani Isaac anashangaa bibie kwa hivyo. Ndipo ambapo Rebecca anajua kwamba huyu tayari ameokoka. Haya, bibi akitoka nje anavua zake lile gauni ambalo amevishwa na dada yake, shemeji yake. Mwisho anavaa magauni yake, kisha wanatoka auti. Haya, leo bibi akasema kwamba mimi leo nitakiwa niondoke tu kwa sababu dada yako simuelewi. Bibi hapa kaanza kukusanya kile kilicho chake bwana, anataka kutimka. Kwa Isaac mawazo yamekuwa mengi. Atafanya nini? Bibi amesema mimi natimka kama dada yako baki naye. Akabeba mabegi anaondoka zake. Isaac anasema, "Jamani, unaniacha mimi na unaenda wapi?" Hapo bibi Sweet akasema, "Hapana, siwezi kubaki umndani kwa sababu unajua dada yako jinsi anavyonyanyasa. Mimi nakupenda tu, lakini siwezi kuishi umndani kwa sababu ya dada yako. Naomba niruhusu niondoke." Haya bwana, bibi akabeba mabegi kisha kajikataa. Hapa dada yake Isaac amekuja kuzungumza naye kumwambia, "Nitapiga maombi, lazima tupata mwanamke ambaye anamjua Mungu. Wewe kuishi na wanawake hawa wa mapepo watajua kuua siku moja, kwa hiyo hapa ndakupigia injili tu. Aisee mdogo wangu, utapata mke bora ambaye anamjua Mungu, sio mke ambaye ana hofu juu ya Mungu. Mimi sihitaji hao." Basi akamwambia hivyo Isaac kwamba atamsaidia yeye kufanya maombi imradi ampate mwanamke ambaye anamjua Mungu. Sasa pande huu bado bibie hapa akawa na msomea vitabu nini, muda ukakatika, mambo yanakuwa mengi. Haya bwana, leo tena mshikaji kabidi amuite kumbembeleza mchumba wake. Akambembeleza sana, lakini bibie akajikataa akumuelewa. Isaac akasema, "Rudi nyumbani tafadhali kipenzi." Basi akuweza kurudi kabisa. Leo tena nyumbani kwa Isaac, bibi hapa anajinadi anasema, "Haya, nikwambia nitakutafutia mwanamke bomba na tayari nimesha kutafutia." Isaac anasema, "Mimi sihitaji tena kuoa." Basi hapa bibi anasema, "Mimi naitwa Maria, ni muumini mwenzangu huyu. Huyu tunafanya naye maombi." Basi huwezi amini. Ameletewa leo. Huwezi amini, anasema, "Huyu hapo ndio mke wako sasa."